Kwa hakika kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ambaye ameweza kutupatia nguvu, afya, uwezo wa kuanza mfungo wa mwezi wa Ramadhani mpaka tumeweza kukamilisha idadi ya siku 30. Hii ni shukurani kubwa na fadhila kubwa tunazirudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii kweli leo ni siku ya furaha kubwa kwetu sisi na ni siku tukufu kwetu sisi, ni siku ambayo kwamba ni wajibu kwetu sisi kuweza kufurahika kwa siku kama hii, maana ni siku kuu. Ndio maana hata nchi pia huwa inaitambua hii siku kwa kuweza kupeana holiday katika siku kama hii.